Hebu simama. Hebu simama venye unainama, venye unasimama. Sasa kusimama ni hivi sasa. Ni hivyo. Hivyo? Na ukitaka sasa, kwa sababu wakati jana uliniambia huwa unaenda hospitali huko Mutarakwa. Unatembea namna gani? Wakati nilikuwa mimi naenda huko Mutarakwa. Unajua sasa ulikuwa hii mguu tu peke yake. Na hii ulikuwa iko nguvu. Lakini na sasa kutoka kwa nyumba mpaka hapa uliletwa na nani? Mimi nakuja na hivi. Namna gani? Mimi nakuja hivi. Unaona sasa vile mimi natembea. Hivyo sasa. Na wakati sasa mimi natoka ndani ya nyumba kuja ufanye mkondo, mimi napita hapa na mimi natembea na hiki. Unatembea na maua, turudi tu huko. Sasa Mungu ameponya watu wengi wako na shida kubwa kushinda yako. Shida kubwa kushinda yako. Sasa ni kusema huwezi, hakuna kazi sasa unafanya. Hakuna. And the Lord Jehovah, he cut with his hand, he cut the leaves, he broke some of the leaves of the tree of life, and he placed on my left prophetic hand, and then I saw the beautiful fruit, the wonderful fruit of the tree of life, the wonderful fruit that came from the leaves of the tree of life that he placed on my left hand side, and then he commanded me to come to you and decree with my prophetic tongue. Now I lift up this arm, the hand of God, the left prophetic arm, the dreadful hand of the Lord, and decree that the healing anointing, healing power, healing authority of God Almighty, the mighty God of Israel, be released now, that the cripples now get up and walk in like numbers. I have commanded your healing now in the mighty name of Jesus. Sasa, Mzee Philip,